Yes, wa bongo Dar es Salaam. Tunachagua mambuzi kwa ajili ya kutoa sadaka kwa ndugu zetu ambao hawana uwezo wa kununua nyama. Kwa unachokifanya, wanunua mbuzi hapa. Wanunua mbuzi wawili. Kesho tunawachinja, tunatoa sadaka kwa watu wasio na uwezo wanaohitaji nyama. Kwa ndugu zangu napambana kutafuta mbuzi wawili chapchapu. Wapata, utachinjwa, utagawiwa maskini nyama. Ushaende, Mungu ataendelea kufungua milango zaidi. Amen. Tuko pamoja ndugu zangu, bado niko Bongo. Vingo Mbuti, Vingo Mbuzi. Tuko pamoja. Leo tushirikia kama unahitaji visa, uko tayari kuanza process, ni cheki mapema, tuanze ma process, mambo yaende vizuri. Unahitaji mwaliko peke yake, pia ni cheki, tuanze mwaliko. Aha. Sawa shingapi sasa? Mwanangu mbuzi wa kike wote wadogo. Mbuzi wa kike wote wadogo bwana. Shingapi nipe bei. Sikiliza bwana. Eh. Halo, asalamu alaykum. 370. Yaani 370 vipi unamaanisha? Ah, mimi kili. 370 mmoja. Toka lini mbuzi akawa 370? Sababu ni nue ng'ombe niongezee tu ifike 800 ni nue ng'ombe. Inafungua ngapi na mbuzi huyo? Ah. Acha mambo yako sasa. Wao wataja mabei kama unamuuzia bosi wa TRA rafiki yangu. Anasuzi bosi kulingana na mazingira yenyewe ya soko ni kama baya.